confused. Maybe ndio tukakosana na wewe niko na wageni na siwezi enda duka ingine ni hapa. Usinikone. Eh, poa sana. Tafadhali nisaidie na condom. Hata mimi nataka hiyo, nataka hiyo. Nataka mbili. Nimeteseka siwezi. Nimebaki tatu. Haya, nipe mbili. Mrembo tumpa moja. Nipe mbili. Mrembo tumpa moja. Mrembo tumpa mbili. Imebaki moja. Ngoja nipatie. Niko na tuchukue moja. Tutakosana na wewe. Niko na mgeni kwa mrefu. Nitakosana. Nitakuachia boss. Nitakuachia boss. Nitakufanya kitu wewe. Nipe mbili. Wapi pesa? Nimeachie tena duka nyingine. Nipatie hii condom niende nitakupatia 100. Wewe huyu boss. Confidence rolls on. Now new and improved with a cocktail flavor which has cinnamon in it. Confidence rolls on. Be bold. Tukutakosana wewe. Tugane. Tugane nwachie box.